Seneta wa Kiambu Karungo Thangwa eleza hasira zake kupelelezi wa DCI kuhusu tukio la mazishi pale Limuru. Ujambo na karibu kwa taarifa zetu za MTN Media, kumbuka kusubscribe. Seneta wa Kiambu Karungo Thangwa alionyesha hasira zake kwa idara ya uchunguzi wa jinai ukipenda DCI siku ya Alhamisi Disemba 5 kuhusu jinsi wanavyoshughulikia uchunguzi wa tukio la machafuko yaliyotokea katika mazishi ya Erastus Ndwati huku katika sehemu ya Limuru. Karungo, ambaye ni mshirika mkubwa wa naibu rais aliyejiuzulu Rigathi Gachagua, alilalamika kuwa alipoitika wito wa mamlaka alishikiliwa katika chumba cha mikutano kwa zaidi ya saa 7. Alieleza kuwa alifika DCI saa 2 asubuhi akiwa na mbunge mstaafu wa Limuru Peter Mwathi, ambaye alidaiwa kutekwa nyara baada ya tukio hilo. Alisema kuwa walikaa katika chumba hicho cha mikutano wakitumia haki yao ya kikatiba ya kimya, huku wakikataa kutoa taarifa yoyote kwa DCI kwa sababu hawakukuwa na jukumu la kuwasaidia katika uchunguzi wao. Alieleza kuwa pamoja na Mwathi walikuwa wakisubiri wakati polisi walikuwa wakifanya mashauriano ndefu nje ya chumba hicho, na alisisitiza kusema kuwa hawaelewi ni nani ama ni kipi waliokuwa wakifanya mashauriano hayo, lakini aliendelea kusema kuwa ni rahisi kufanya dhihirisho kuhusu ni nani wanashauriana nao. Karungo alionya kuhusu uwezekano wa mchezo mchafu, akionyesha wasiwasi kwamba kuna njama ya kuficha ukweli kuhusu tukio hilo. Uchunguzi wa DCI unahusisha kuchunguza tukio la machafuko lililotokea wakati wa mazishi ya Erastus Ndwati huko Limuru, ambapo mali ya thamani isiyojulikana iliharibiwa na baadhi ya waumini walijeruhiwa. Na katika mazishi hayo, vijana waliokuwa na hasira walivuruga sherehe kwa kurusha mawe na vifaa vingine kwenye hema ambalo Rigathi Gachagua na viongozi wengine wa ngazi za juu walikuwemo, na kulazimisha Gachagua kukimbia. Gari la Gachagua liliharibiwa pia baada ya kupigwa mawe, na wafuasi wa Gachagua walidai kuwa ilikuwa ni jaribio la kumuua na walilaumu serikali kwa kuhusika. Gachagua alieleza kuwa tukio hilo lilikuwa shambulizi kutoka kwa serikali, akisema kuwa lilifanyika baada ya kuondolewa ulinzi wake, jambo lililomweka katika hatari kubwa. Aliendelea kusema kuwa hali hiyo ilikuwa ni aibu kubwa kwa serikali, ambayo alidai ilikuwa na mkono katika matukio hayo. Karungo alifuatana na viongozi wengine wa Gachagua kama vile Seneta Nyandarua John Methu, Seneta wa Murang'a Joe Nyutu na mbunge wa Gathoni wa Mchumba walipoenda ofisi za DCI huko Nyeri. Hali hii ilileta mtafaruku katika mji wa Nyeri, ambapo wakazi walijikuta wakifanya mapigano na polisi na hali kuwa tete kwa muda. Video za tukio hilo zilionyesha wakazi waliokuwa na hasira wakilalamika dhidi ya serikali na wakijaribu kuwafurusha polisi. Viongozi hawa wa Gachagua wamedai kuwa polisi wanajaribu kuwageuza kuwa wahusika katika tukio la machafuko la Limuru, licha kuwa wao ni wahanga wa tukio hilo. Karungo na wenzake wameilaumu DCI kwa kuchukua upande wa watekelezaji wa vurugu, huku wao wakijaribu kuleta ukweli wa jamii. Na ikiwa wewe ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe kwa channel yetu ya MTN Media. Gonga hiyo kengele ili upate alerts kila tunapoweka video mpya. Ikiwa unapenda masuala ya kisiasa, bila shaka hapa ni nyumbani.